Unasikia ni kama imekufa. Mimi mwili ilikuwa imekufa kama miaka miwili, sasa niko na miaka kumi. Miaka kumi itaisha tarehe 29 Januari. Miaka mbili na miezi tatu ilikuwa ni haiwezi kafanya kitu hata kuinamuka hivi. Mikono ilikuwa imekalia hapa. She has stayed for 10 years. She's been paralyzed on one side. She has stayed for 10 years with the being paralyzed. Yeah, actually, now it's feeling this year she will have over 10 years. Yeah. Lakini sasa unasikia? Ni sasa wakati kama miaka nane sasa, kama miaka saba na miezi tisa, nasikia kama uchungu. Nasikia ngo uchungu. Vile mtu nilipasua hivi. Unakuanga ukisikia uchungu? Nasikia ngo uchungu. Lakini nikienda kwa daktari, ananiambia nafsi zinaanza kuwa Na unaanza kuona vizuri na pande hii? Wakati huo nilinishika hii macho haikuwa ikiona vizuri, lakini sasa inaona vizuri. Lakini sasa ni uchungu tu nausikiaga. Nasikianga tu uchungu. Na kuna wakati ninakosa hata dawa ya kupesa ya kununua dawa, ninakaa hivyo. Na sasa hii ukiombewa, kuna tofauti unasikia? Sasa hii nimetoka kuombewa, nasikia kama kuna gada. Ni kama kuganda. When she's being prayed for, she felt like numbness. Numb. Yeah. And now it's being healed. It's being healed. Yeah, okay. She says she feels pain. She feels some pain. Yeah, but she's saying that now she's just feeling numb, not the pain. Now? Yeah. But now she can move the hand. Hallelujah.